Niambie majina. Majina? Na unacheza kategori gani? Naitwa Elvis Njoroge. Nacheza midfielder. Unacheza kategori gani? Under? Under 11. Under 11, aha. Naitwa Moses Ngari. Nacheza kategori ya under 11. Under 11, aha. Naitwa Sean Mario, nacheza kategori ya under 11. Naitwa Brian Mwangi, nacheza kategori ya under 11. Aha, mumekuwa na game leo, si ndio? Karibieni Mike. Karibieni Mike. Bwana mnaiogopa. Mumekuwa na friendly leo. Ebu Gari, tuambie imekuaje? Imekuwa sawa. Mumeenda bao ngapi? Tumeshinda hii timu nyingine 2-1. Na tukacheza na under 9 tukatoka 0-0, lakini marafiki zetu wanacheza second half. Oh, sasa nyinyi ndio mmecheza first half. Sasa marafiki timu yenu ama marafiki wengine wa timu yenu, teammates, wanacheza second half. Mechi bado ni 0-0, si ndio? Nani amefunga hiyo mechi yenu kati ya Ruiru Sportive na nyinyi? Sababu Ruiru Sportive amewafunga moja, nyinyi mkafunga mbili. Nani amefunga? Sean, umefunga? Naam. Umefunga moja? Naam. Good. Alafu Sean, hebu tuambie, wewe unachezanga midfield, striker ama unacheza wapi? Midfield. Midfield. Yes. Good. Na umetoka mid na ukaenda ukapiga bao? Yes. That's very good. Na wewe unacheza wapi? Position gani? Number 1, keeper. Keeper. Wewe ndio umewaokoa sana hapa nyuma. Eh. Good. Safi. Mjipigie makofi, mrudi kwa kiwanja, tupatane au sio? Haya, good.